mtumishi wa Mungu, let's say anasema tunasoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, unaandika hapo kwenye screen yako, andika tu Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, ili mtu mwingine atakaye kuja baadaye wakati ibada imeendelea ajue tulisoma kitabu cha Mathayo. Na kwa kufanya hivyo utakuwa kwa ibadani pamoja na sisi. Haleluya. Hii ni ibada kamili. Usijali kwamba uko mbali, lakini unashiriki kwenye ibada hii. Amen. Wakati huu ni wakati mzuri, tunamkaribisha mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Rafael Miracle. Inua mikono yako mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi, haya hayatoshi. Hallelujah. Yes, yes, yes. Huyu hapa mtumishi wa Mungu, chukua tano hii, baba barikiwe. Koros. Yekende. Yekende. Rapa sakandi. Yani mahali hapa panapendeza kama nini. Na nilikuwa najaribu kuvuta picha vile tutakavyokuwa tumekutana mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, kila mmoja akawa anaita wale makerubi mtakatifu, afu mwingine anaitikia kwa mbali mtakatifu. Sasa nikawa najaribu kuangalia vile watu wanavyonena kwa lugha mahali hapo. Utasikia korobosh, mwingine yekende, rapo. Yani kila mtu ana namna ya kwake. Nikasema sasa sijajua mbinguni itakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu sisi wachungaji wasaidizi ni kwamba one day tutaacha kutumia madaftari haya, tutakuwa na tablet kubwa kama ya bishop kwa utukufu wa jina la Bwana. Maana sasa nafikia tu tunamaliza madaftari, bado masomo Bwana nayo ametupa mengi. Hebu kama uko pamoja na mimi mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nina muda mchache sana, nitazungumza mambo manne tu ambayo Bwana amenipa. Na wewe ambaye unatufuatilia live moja kwa moja, basi ni kuombe hapo ulipo usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema keep watching. Endelea kutazama. Nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu nizungumze message gani kwa muda mrefu. Naomba niondolee mwangu kidogo, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Niliendelea kumuuliza Bwana nipate message gani ya kuzungumza na kanisa lako. Maana ninajua viwango ambavyo tunavyoviendea sasa hivi sio vile vya zamani. Hauwezi ukampa mtoto wa mwezi mmoja ugali baada ya kumpa uji. Itakuwa ni ajabu sana mtu anashindia uji na miaka 30. Maana inatakiwa ale chakula kigumu. Na tulipotoka mpaka hapa, maana viwango vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama vinabadilika, hata sisi Mungu tunahitaji atupe ufunuo zaidi, ili kitu ambacho tutakupa kiwe new kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia kila message bishop kafundisha, message Patrick kafundisha, message sema Mungu unanipa message gani? Lakini nikapata message kwamba endelea kutazama. Katika maisha ya binadamu, macho ni kitu cha muhimu sana katika mwili. Unajua unaweza kukosa macho alafu usione uzuri, mabadiliko ya nyumba yako unayojenga, mabadiliko ya watoto wako ambao umewazaa ulipokuwa kipofu, uwezi kuona kwa sababu utakuwa unasikia kwa imani lakini uwezi kuona. Kwa hiyo macho yana thamani sana kwenye maisha. Tunasema tuna kanuni nasema linda sana moyo wako kuliko vyote. Lakini nataka nikwambie kanuni ya kidunia kabisa kwamba chunga sana macho yako. Maana hayo ndio yanakusaidia kuona direction yako ya maisha. Hata kwenye maisha ya wokovu, macho ya rohoni na ya mwilini yana thamani sana ili uweze kufikia makusudi. Kama wewe huna macho ya rohoni, utaendelea kupiga map time pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wana macho ya mwilini, ya rohoni yamefungwa. Keep watching, endelea kutazama. Nimesema nitakuwa na mambo manne. Jambo la kwanza inasema Yeremia 24:3. Nasema kitu unachokiona kinapelekea Mungu kukujibu na kukusemesha.
kitu chochote kile ambacho wewe unakiona kwa macho ya kawaida na ya rohoni, hicho kitu kinapelekea Mungu kukujibu na kukusemesha. Nimesema Yeremia 24:3, unaweza kutusomea hapo pastor. Kitabu cha Yeremia sura ya 24 mstari wa 3. Yes. Biblia inasema ndipo Bwana akaniambia. Ndipo Bwana akaniambia. Unaona nini Yeremia? Unaona nini Yeremia? Nikasema naona tini. Nikasema naona tini. Tini nzuri. Tini nzuri. Zilizo nzuri sana. Zilizo nzuri sana. Na tini mbovu. Na tini mbovu. Zilizo mbovu sana. Zilizo mbovu sana. Zisizoweza kuliwa. Zisizoweza kuliwa. Kwa kuwa ni mbovu sana. Kwa kuwa ni mbovu sana. Namba moja nimesema kitu unachokiona ndicho kinapelekea Mungu kukujibu na kukusemesha. Tumezungumza, pastor amesoma kwa habari ya Mungu anamuuza Yeremia, unaona nini? Yeremia kwenye maombi yake yote, kwenye maisha yake yote, alikuwa anaomba kwamba Mungu nisaidie kusema na wana wa Israeli. Nisaidie kunipa message ambayo nitaifikisha kwa taifa la Yuda. Mungu unisaidie, maana umenichagua mimi Yeremia kuwa nabii. Tena sio nabii tu wa maneno, ni nabii ambaye anazungumza kweli. Kwa maombi yake Yeremia ilikuwa kumwambia Bwana nisaidie, nizungumze kweli yote. Manake Yeremia kwa lugha nyepesi alikuwa ameona katika kipindi chake kulikuwa kuna manabii hawasemi ukweli, wanazungumza vitu ambavyo sivyo mbele ya mfalme. Kama Bwana anamwambia Yeremia nenda kawaambie wana wa Israeli miaka fulani wataenda nchi ya utumwa, alafu manabii wengine wanakuja wanasema kwamba anachozungumza mtu sicho, lakini tunachokisema sisi ndicho kwamba hakuna taifa letu litapelekwa utumwani Babeli. Kwa palikuwa na mabishano kati ya watumishi wa Bwana wa aina mbili. Yeremia amesimamia msimamo wake kile anachokiona, kwa sababu mfalme anaabudu sanamu, anaabudu miungu mingine, ni lazima talipeleka taifa kwenye hali mbaya. Na wale wengine wanasema mfalme kuwa na amani, maana walikuwa wanalizika na vile vitu ambavyo mfalme alikuwa anawapa. Iko hivi, ilikuwa manabii wanapoenda mbele za mfalme wakishamaliza kupeleka hoja, manake mfalme lazima awaachie kitu chochote. Ukienda sehemu kwa mtu anakupa kitu, anakupa kitu, anakupa kitu, hata kama yuko wrong utajaribu kumtetea kulingana ile zawadi anayokupa, si ndio jamani? Kwa hiyo Yeremia alisimamia kweli kwamba Bwana mimi ninachoamini ki 1, 2, 3. Ndipo Bwana sasa akaanza kumtest na kumtune kuhakikisha kweli huyu mtu, huyu moyo wake Yeremia uko sawa sawa mbele zangu. Ninaamini kabisa huyu ni mtumishi wangu. Sasa je, ngoja nimuulize hiki ambacho ninamuonesha, anaona sawa sawa na kile ambacho namuonesha? Bwana Yesu asifiwe. Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Alafu Yeremia asema ninaona mti. Ehe, ndani ya mti kuna nini? Ninaona tini. Anaona tini. Ehe, ukiona tini, naona tini zilizo nzuri sana. Ehe, tena naona tini zilizo mbovu. Tena sio mbovu tu, mbovu sana, zifai kuliwa. Alafu kishuka chini unaona maelezo yale Bwana aliyompa Yeremia. Kwa nini Mungu anamuuliza Yeremia unaona nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwenye makanisa ya kipindi hicho, kwenye masinagogi ya kipindi hicho, wengi wanasema ni watumishi wa Mungu lakini sio waonaji, manake ni vipofu. Manake Mungu anapokuuliza unaona nini, manake anajua kabisa wewe moyo wako umemwelekea yeye. Alafu kama umemwelekea yeye, je, unaona? Unaweza kaona mabudu Bwana lakini humuoni Bwana. Unatembea kwa hisia, sijajua hapa niko sawa sawa katika Bwana au la. Lakini kama unamwabudu Bwana, moyo wako ndani unamuishia yeye, unajua kabisa hapa nimemsifu Bwana katika roho na kweli, na nimemuona Bwana kwa namna tofauti, hapo mbinguni unaenda. Kuna watu wanamwabudu Bwana lakini hawamuoni. Na ndio maana Biblia inasema kuna siku watu, siku ya mwisho, watu watakuja kusema mbele za Bwana kwamba Bwana, sisi tulitoa pepo kwa jina lako. Biblia inasema Bwana atawaambia ondokeni kwangu maana sikuwajua nyie. Manake unaweza ukamtaja Yesu na ukatumika mbele za Bwana kwa uaminifu, afu simuone Bwana jehanamu ukaenda vile vile. Sema amen. Na mambo machache sana leo. Bado Bwana anazidi kumtafuta namna kumthibitisha Yeremia. Unaona nini?
Tuende kwenye Yeremia moja, kumi na moja. Yeremia moja, kumi na moja. Kitabu cha Yeremia sura ya moja, kumi na moja. Yeremia moja, kumi na moja. Yes. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Ishia papo. Unaona? Tena neno la Bwana likanijia na kusema, Yeremia, unaona nini? Yani, hayo yote sio mwanadamu ambaye anaongea na Yeremia, ni Mungu peke yake. Kwamba Yeremia, unaona nini? Ukishuka kushini utaona vile Yeremia anavyoona. Manake Mungu anajaribu kumthibitisha kwamba wewe ni mtumishi wangu. Ninachokuonyesha haya kwa macho ya rohoni ndicho ambacho mimi unakiona ambacho nakupa. Manake manabii wengi, watumishi wengi sio waonaji, lakini wanatamani kuwa waonaji. Ndio maana unaweza kuenda sehemu kukuta watu wasema nataka nikutabirie mimi ni nabii. Bwana amesema moja mbili tatu, alafu kumbe hajaona chochote anahisi. Ndio makanisa tulio nayo kizazi hiki. Ni bora usiseme kwamba Bwana ameniambia kuliko kusema Bwana ameniambia alafu kumbe Bwana hajakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora useme tu mtumishi wa Bwana katika hili umekosea. Sio Mungu ameniambia, unaanza kutumia neno. Na ndio maana Mungu asema watu hao wanasema mimi nimewatuma lakini mimi sijawatuma. Ukitaka kujua kwamba Bwana amekutuma lazima kudhibitishe, atakuuliza unaona nini. Tuko mahali hapa ni kwa sababu Mungu alimsemesha bishop, alimuonesha kanisa ambalo nataka uliongoze liwe na namna fulani fulani fulani. Alafu watu walipokuja, wanapoanza kuja taratibu na watu wa kusupport haya maono, bishop wanajaribu kuambia, kuwaonyesha wale watu na kama viongozi ambao wako mahali hapa, wanajaribu kuwaonyesha kwamba Bwana ninatamani mimi tuwe na kanisa moja safi ambao tunamwabudu Bwana katika hali ya usafi. Yeye kitu amesha kiona tayari kutoka kwa Bwana, alafu sisi watendaji tunaki push namna hiyo. Unaenda sehemu mchungaji hana maono, haoni, washirika mnaona, mshirika anaenda apeleka ajenda yake kwa mchungaji, baba leo nimeona kitu fulani, sema ah huyo ni shetani na kukrash. Alafu wewe umeona kweli. Hapo kama hakuna watu wenye hekima ya kimungu, kanisa litaendelea kugawanyika kwa sababu hakuna waonaji. Katika kanisa kizazi hiki tunahitaji watu ambao wanaona wapi tulipo, wapi tumetoka, wapi tunaenda. Manake kama kanisa halioni mabadiliko katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kuna hatari sana. Na ndio maana nasema kila kitu tunachokifanya lazima tukifanye kulingana na level tulio nayo. Manake kama waimbaji unapoona hatua fulani ya kanisa inasonga mbele, lazima uone kwanza kwamba tukiendelea kuimba uimbaji ule wa kizamani hapa tutakuwa sisi ni vipofu. Manake kanisa linaposonga mbele, level na viwango lazima viongezeke. Wewe ni mhubiri, level ya kuhubiri lazima Bwana akuongeze, maana unaona wewe ni mwinjilisti, ile hatua ya ambayo ulikuwa unahubiri zamani mistari miwili mitatu, hebu jibidishe kuikamata mistari hata mitano zaidi ya saba, alafu usonge mbele. Level yako lazima iame. Wewe ni mwombaji, ulikuwa unaomba dakika moja, alafu unapoona kanisa linakuwa wanakuja watu 50 200 mpaka 500, hauwezi kuomba kwa dakika moja, maana msingi wa mambo kanisa ni mkubwa kuliko uliokuwa na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako 500 unaomba dakika moja. Yaani hayo maombi ya dakika moja yamewafikia watu 10 tu. Alafu wao wengine, nadhani mtanielewa. Namba 2. Namba 2, kitu unachokiona ndicho kinachopelekea wewe kuwa mwaminifu ili kupokea majibu na maombi unayohitaji. Kitu unachokiona kwenye maisha yako ndicho kinakupelekea wewe kuwa mwaminifu na mnyenyekevu juu ya maombi na majibu ambayo unataka Bwana akupe. Unaona Mungu amekupa huduma ya uinjilisti. Sasa ili ufikie yale malengo, jambo la kwanza inahitaji wewe uwe na hekima. Tuna wainjilisti wengi wa kizazi hiki, baada ya kusanya kondoo wanatawanya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona ndani yangu mimi na huduma ya ualimu, mwalimu ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Kwa maana yake kama Bwana ameweka ndani yako
hapa unasikia mwito na msukumo wa walimu, mahali hapa tunahitaji walimu pia. Kwa ni lazima uwe msomaji wa vitabu, ni lazima pia uwe mtu wa kujifunza kila neno. Maana unaposoma unasoma kitabu cha Mathayo, alafu kaanza kufuatia neno moja moja, Mungu alikuwa anamaanisha nini? Unatakiwa kujifunza. Hivyo vitu vitapelekea wewe kukua. Unapohitaji kuwa wewe uwe mchungaji, lazima ujue namna ya kuzungumza na watu. Kila mtu kwa namna ya kwake, kulingana mazaifu na mapungufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapohitaji kuwa mchungaji alafu hauna roho ya unyenyekevu na uvumilivu, yani itakuwa ni changamoto baba. Kila siku utakuwa na viti watu wawapo. Unapohitaji kuwa nabii alafu hutaki kuomba, muda wote upo kwenye mtandao, muda wote uko bize kuangalia movie, yani Mungu ataenda kukuletea picha, mapicha picha yale ambayo unaona kina DJ Mafi na wengine. Maana hujatulia kwenye uwepo wa Bwana. Unaposema mimi Mungu nipe karama ya unabii, manake manabii upige picha walikuwaje kipindi hicho? Walikuwa wanakaa mlimani wanaomba. Nabii ni mtu ambaye hapendi kula ovyo. Biblia inasema manabii walikuwa wanafunga usiku na mchana wakimtafuta Bwana. Walikuwa hawana maneno mengi. Lakini cha ajabu manabii wa kizazi hiki wanaongea ta mambo ambayo hayapo kama waganga wa kienyeji. Nabii wa kweli yule ambaye anatoa message kutoka kwa Bwana, inafika kwa wakati na wanapokea majibu, huyo ndio nabii wa kweli. Lakini manabii wa kizazi hiki ni wale ambao wanaangalia maslahi yao na mahitaji. Huyu mtu amepigwa katika eneo fulani, ngoja nimsaidie katika eneo hili. Alafu sasa hivi kuna manabii ambao wanakuwa na masekretari ambao, hebu kamchukamuize yule dada anasemaje. Dada anakimbia, "He, wewe mtumishi wa Mungu, eti bina, una shida gani?" "Mimi kwa kweli nilikuwa nahitaji kazi. Sasa yani nahitaji Mungu anisaidie katika eneo fulani fulani fulani." "Ah, basi subiri hapa, nabii atakuja." Mekaa hapo. Shangaa tu simu. Sekretari kachukua. "Ndio nakuja nabii." Cha anakimbia. Anasemaje? "Yaani huyu alikuwa anafanya kazi fulani, ameshindwa moja mbili tatu." "Ah, okay. Sawa. Mwambie aingie." Unaingia. Shalom. "Oh, Bwana kanionyesha kwamba wewe una uhitaji wa kazi. Tena kazi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo iko namna, kumbe umeshapata siri sehemu nyingine." Ndio maana kwenye Biblia nasema manabii wa kipindi kile walikuwa wahitaji hata kuzungumza na wafalme. Wanasema, "Bwana ameniambia rekebisha mambo ya nyumba yako. Ah, kuna sababu wasi jana ulikula nini?" Ah, nabii anazungumza message ya ukweli. Anamwambia, "Nenda kamwangalie kama mvua inakuja." Unaangalia jua limekuwa kavu. Anaondoka sema, "Baba, sijaona chochote." Sema, "No, nenda kaangalie." Hao ndio manabii unapoangalia. Nasema, "Ninaona kama wingu linakuja namna hiyo na mvua itakuja." Sema, "Kwa neno langu ambalo kutupitia kinywa cha Bwana ndani yangu, lazima mvua itanyesha, watu watakula watakunywa." Hao ndio manabii. Hatuhitaji manabii mahali hapa ambao hawatatulia kwenye neno la Bwana. Sijui kama naeleweka. Na maprofeti wote tutawachuja mahali hapa, mujipange. Haleluya. Haleluya. Tunaamini unabii kupitia neno. Biblia inasema, unajua kitabu kinaandikwa kinaitwa Biblia. Kinaitwa Bible, si ndio? Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inasema sisi wote ni mabibi harusi. Sasa Biblia, ukitoa Biblia, chukua maneno mawili ya mwanzo yale, bibi. Maana yake bibi kazi yake ni kulia. Ujanielewa. Nasema bibi, manake mabibi harusi kazi yao ni kulia. Manake sisi tunataka tulie juu ya mahitaji ya watu. Kanisa lazima lilie juu ya watu wenye mahitaji tofauti, ili tuone Bwana anavyowatendea. Ndio maana Biblia, alafu Biblia sio kulia tu kwa namna ya kawaida. Tunalia katika hali ya utakatifu. Misibani yedede mwenda kama mwetu kama wanyakyusa volia. No. Tunalia kwa ajili ya kuwafanya watu wawe watakatifu. Ndio maana Biblia takatifu. Manake kila mtu ambaye anasoma Biblia, ndani yake Mungu anaachia roho ya unabii. Akiachia roho ya unabii, manake unaweza kujitabiria mwenyewe. Maana unaona maisha yangu ni hapa nilipo sio sawa sawa. Mungu ameshakupa macho ya kuona. Hapa nilipo sio sawa. Natakiwa nipige hatua kwenda mbele. Sasa napiga hatua kwenda mbele kwa namna ipi? Nitaanza kuomba. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Na mimi nitaomba moja mbili tatu, "Bwana, maisha yangu mimi ninavyoyaona mahali hapa yako sawa sawa. Sitaji kwenda kwenye maupako, sitaji kwenda sehemu nyingine. Maana mimi mwenyewe nimeona umenipa macho ya kuona. Kama ulimwambia Yeremia unaona nini, na akasema naona moja mbili tatu. Ninaona mti mzuri ambao una matunda mazuri na mti mwingine una matunda mabaya. Maana hata mimi Bwana ponuliza naona nini,
macho yangu ninaona kwamba Bwana katika eneo fulani nimefeli. Nililia lakini sijaona majibu. Ninasonga mbele kwa sababu Bwana ameniuliza ninaona nini. Ninaona huduma yangu inasonga mbele au inalegea? Imekuwa vuguvugu au imekuwa moto wa baridi? Maana Bwana amenipa macho ya kuona, ya roho na ya mwili pia. Hallelujah. Twende kwenye Isaya 6:1 mpaka 8. Isaya 6:1 mpaka 8. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Amen. Biblia imeandikwa hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila moja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake na kwa mawili alifunika miguu yake na kwa mawili aliruka. Twende mstari wa 5. Ndipo niliposema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Isaya. Isaya alikuwa ni nabii ambaye anatumika mbele za Bwana, alafu alikuwa hajawahi kumuona Bwana. Alafu sasa sura ya 6 anasema katika mwaka ule wa Uzia nalimuona Bwana. Ukisoma kitabu cha Isaya 1 utaona nasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona. Manake baba yake naye alikuwa ni kuhani. Kwa kama baba yake ni kuhani, naye lazima apokee hiyo roho. Iko hivi, leo hii walokole wengi wamekuwa wagumu kuwalisisha watoto wao kitu ambacho wanakifanya wao. Huyu Isaya baba yake alikuwa ni mtu ambaye naye ni kuhani, alafu yeye naye akachukua hiyo roho, lakini akaendelea kuwa anatabiri juu ya nyumba ya Israeli na watu mbalimbali, lakini yeye hakuwahi kumuona Bwana. Alikuwa anakaa na wahuni, anakaa na watu ambao wana tabia chafu, alafu mtaani kwake mwenyewe ni watu ambao hamjui Bwana, lakini yeye amejitenga kwamba mimi Isaya, mimi ni nabii. Alafu sasa ukisoma kuanzia 6 anasema nalimuona Bwana, manake macho yake siku moja Bwana akamfungulia aone kitu anatakiwa kuona. Jambo la kwanza kaona hekalu, alafu anasema nikaona pindo la vazi la Bwana limejaza hekalu. Unaweza kujiuliza kwa nini Isaya alikuwa anaona mambo haya. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajaribu kumthibitisha na kumpitisha ili awe msaada juu ya kizazi kile mpaka agano jipya, ili watu wa leo tujue kwamba kuna mfalme atakuja kuzaliwa. Ili lazima Mungu atumie Isaya aseme na watu na kanisa, aseme na Waisraeli na watu wa Yuda kwamba kuna mtu atakuja kuwa ukombozi wa Israeli. Kwa kabla Bwana hajamthibitisha, ili lazima Bwana amuonyeshe kwanza kwamba nini unatakiwa kusema. Baada ya kuona mambo haya, Biblia inasema akaanza kujilaumu mwenyewe, akasema ole wangu mimi Isaya, maana macho yangu yameona makerubi wanasifu kwenye madhabahu, wana mabawa juu na chini mbele na nyumba, alafu wanaitana mtakatifu. Alafu akasema kwa sababu mimi midomo yangu imezungumza uovu kwa muda wa kutosha, najuta kwa nini nimemuona Bwana. Ukishuka chini huko utaona vile Bwana anapojaribu kuchukua kitabu anampa yule malaika, anampatia ndani ya kinywa chake anakula, alafu anasema sasa usinyamaze kusema neno. Manake kumbe neno, Biblia ni msaada wa maisha yako, kukutuni wewe, kukuondoa eneo moja kukupeleka lingine, ili wewe ufanyike kuwa msaada wa watu wengine. Isaya alipokuwa anatoa unabii mwanzo hakutambua kwamba ana kitu kikubwa ndani yake, lakini siku ambayo Bwana amemfunulia macho, ameona vitu hivyo, ndipo ujumbe na message zake kuanzia sura za mbele zikaanza kubadilika taratibu kulingana na neno ambalo Bwana alikuwa amemlisha ndani yake. Unaweza kumuona bishop wetu mwanzo alikuwa anaonekana kama ni mtu wa comedian, lakini Bwana alipompatia neno akaweka ndani yake, ndio maana kila mmoja anapotazama anaona kuna message ya tofauti imeingia ndani yake. Kwa maana yake mahali hapa kumbe tunaye nabii.
nabii ambaye ni kama Isaya wa mahali hapa wa kizazi hiki ili kwamba watu wamjue Bwana hata kama watu wanatazama kwa namna ya nje. Biblia inasema Isaya watu hawakuweza kumwamini kwa kipindi hicho mpaka Bwana alipoanza kuachia message nzito juu yake. Na yona nyota ya alfajiri anaanza kutoa unabii. Manake tayari Bwana akamfungua macho. Wewe ambaye uko mahali hapa lazima ujue kwamba Mungu akufungua macho, message yako, zungumzo yako lazima ibadilike. Leo huna kazi lakini ukishaona kwenye maono au kwenye ndoto au katika ufahamu wako tu kama unajua ufahamu na nyoo una macho. Ukishaona kwamba mimi sitakiwi kukaa katika kazi hii nitakiwa nipande. Unapoona ile kitu kila kitu kwako kinabadilika, message yako inaanza kubadilika, kuzungumza kwako kunabadilika, maana anayezungumza ndani yako sio wewe bali ni Mungu. Nataka nikwambie kitu fulani hivi. Isaya alikuwa ni nabii ambaye Mungu alimuita katika mazingira magumu sana. Kuna wakati Mungu alimwambia Isaya utatembea uchi miaka ya kutosha ili kuhakikisha watu wanachofanya makosa haya wajue kwamba mimi ndiye Mungu. Yule jamaa alitembea uchi kwa kuna gharama za kukaa katika uwepo wa Bwana. Hasa ukiona unaweza kusema kwa nini sisi watu wa mahali hapa wanatusema sana kulingana na maono ambayo tulionayo. Yamkini Mungu ameachia package hii ya sisi kusemwa ili kwamba maono yafike na watu waelewe. Isaya aliambiwa na Bwana utatembea uchi miaka ya kutosha, alafu unatembea hivyo hakuna boksa, hakuna chochote, unatembea uchi, alafu utawaambia wana wa Israeli kwamba kwa namna hii ambayo mimi natembea uchi namna hii kila mtu ajue kabisa kwamba taifa la Israeli litapelekwa utumwani, litaibishwa namna hii. Unaweza kaona gharama ya kuona na kutulia katika uwepo wa Bwana. Sasa wewe ambaye uko mahali hapa usiwe sababu na chanzo wakati wengine watupa maneno huko kwamba huko 1 2 3 huko 1 2 3 masababu inaibishwa. Usiwe wa kwanza kuzungumza chochote, nyamaza kimya, manake hii ni package yetu ili Mungu kutukamilisha. Sijui kama nimeeleweka. Unaweza kaona nabii nani Musa ameitwa na Bwana kwamba utapeleka taifa hili. Musa kiangalia wale watu ni majiant makubwa, wanaweza ile nitaozana nao maana walikuwa naniona Bwana. Akasema Musa mimi nimeweka ndani yako macho. Akasema Bwana siamini. Akasema leta mkono wako. Akachukua mkono wake weka kwenye kwapa, akaweka kwenye kwapa, toa ukaokoma. Akasema Bwana inawezekana jambo. Akasema ndio ujue kwamba mimi ndio Mungu ambaye nakuonyesha mambo. Karudisha tena, karudisha mkono kwa sababu. Akasema sasa wachukue wana wa Israeli nenda huko. Na Biblia inasema hakuna nabii ambaye alikuwa ni mpole kama Musa. Musa amekubali kuchukua wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini tatizo lake na mwiba wake ni kigugumizi. Anasema Bwana siwezi, maana mimi nina kigugumizi. Maana nikiambia watu anajingata, anasema nitakupatia wasaidizi wa kukufikisha sehemu husika. Maanake hata mahali hapa hata kama tunaona bishop wetu au watu wanavyosema na mapungufu ya kwake, sisi wasaidizi tunayakumbatia na kuyaombea hayo, maana ndio package yetu. Ingekuwa agano la kale yangeandikwa kwenye Biblia, lakini kwa sababu tupo kizazi kipya litaandikwa kwenye mitandao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa? Unapopewa macho ya kuona ya rohoni na ya mwilini, kuna gharama yake ambayo unatakiwa ulipe. Usikimbie gharama. Lazima ujue kabisa nitalipa hii gharama. Yaani kwa hali yote ile. Mungu anapokuonyesha amekuamini kwamba wewe lazima usonge mbele, wewe lazima ufanikiwe, lazima ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana nabii Elisha. Baada ya kupokea upako, Biblia inasema Elisha alikuwa ni bachela. Kwa pastor, kuna watumishi wengine hapa tukiwaambia waoe hawaoi, lazima tufahamu kabisa wakiwepo kina Elisha. Lakini ukiangalia mambo Elisha ambayo Mungu alikuwa amempa, nabii nani Mungu ambaye anaenda kaoe kahaba? Ni nani yule? Naam. Bwana Yesu asifiwe. Nabii nani? Yaani jamaa anaambiwa na Bwana, Hosea mwanangu, mimi nakuamini kwamba utapeleka message yangu, maana umeniona na nimekuonyesha, lakini nakwambia tatizo kaoe kahaba na ukawazalia watoto kahaba. Na mnafahamu kahaba siku zote unachofanya. Mwanaume mmoja unaweza silizike. Na ndio kama baba wanasema mikongo una nguvu huko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Ndio kama baba huna nguvu za mwilini ya kwa ajili ya kumfurahisha mke wako, kuna shughuli. Makahaba wamezoea, wao wanatembea na wanaume watano kwa siku, saba, kumi kwa siku. Alafu Mungu anaambia mimi nikaoe kahaba. Mungu inaingiaje akilini hii? Lakini nimekuona Bwana kwenye maisha yangu. Mimi ndio Hosea kweli, Bwana ameniita kwa ajili ya kufanya kazi yako. Unaambiaje Bwana? Kaoe kahaba. Alafu Hosea anasema sina namna. Anakuta dada anajiuza pale. Anamchukua dada, Mungu ameniambia nikuchukue wewe. Sasa sijajua alitumia sera gani. Akaoa, akakaa naye. Na sio kwamba kahaba amelizika tu moja kwa moja. Unafahamu nilipofika saa 4 usiku, mmelala, mmemaliza mambo yote. Alafu shangaa dada anaingia na vango zake, anasema kwaheri, naenda kazini. Unadhani kwa namna nyingine ukifikiria Hosea alikuwa na maumivu ya namna gani? Lakini ndio Mungu amemwambia namna hiyo kwa sababu ameona kwamba mimi na kitu cha pekee ndani yangu. Mbona nataka nikwambie kwamba wewe kama unaona Mungu ameweka msiko fulani ndani yako, ufahamu kuna gharama. Na gharama hizo haijalishi ni mume wako au ni mke wako. Wewe mkiwa kwa huna kazi, lakini ndio gharama ambayo Mungu amekupa. Yamkini utaombea wengine watapata kazi, lakini wewe huna kazi. Hiyo ndio gharama utakayo ulipe. Na kipindi hicho sidhani kama kulikuwa kuna kinga. Miaka ya kina Hosea amekutana na mtu wa namna gani? Wanaume wa namna gani? Lakini anajitumainisha katika Bwana. Hata tumalizie ya mwisho. Yohana 21:15-17. Yohana 21:15-17. Kitabu cha Yohana sura 21:5-7. 15:15-17. Yes. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Yes. Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Yes. Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda." Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu inasema, tosha tatu tu hizo. Inasema mapenzi ni kuambatana na kuona uhakika, kuhudumia na kulipa gharama. Unapomwambia mtu nakupenda, kuna mambo ambayo unatakiwa ujue. Mapenzi ni nini? Wengi wanadhani mapenzi ni tendo la ndoa. Wanadhani mapenzi ni kumpatia mtu wake busu na maneno mazuri na message nzuri. I love you dear Silali. Sijakuona leo free church. Mbona uja comment chote hata kale ka nini? Ka amigo sio ka nini kwenye group. Hayo sio mapenzi. Yesu anasema, "Baba, mapenzi yako atimie." Manake mapenzi ni kuambatana. Mapenzi ni kuona, kuwa na uhakika, kuhudumia na kulipa gharama. Manake kama hauwezi kuambatana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, manake unahua. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama hauwezi kuona kitu ambacho Mungu anaachia, kile topolo, kila ibada Mungu anaachia kitu, message, neno kwa ajili yako, kama ulioni neno, unahua hicho kitu. Kama hauna uhakika na neno ambalo Mungu analiachia kwa wakati, ufahamu kabisa unaua hicho kitu ndani yako. Kama hauwezi kuhudumia hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, manake unaua hicho kitu ndani yako. Kama hauwezi kulipa gharama. Mungu amekupa uimbaji, hujajua namna ya kuhudumia wewe mwenyewe ndani yako. Hiyo huduma ya uimbaji, unatamani mpaka mwalimu wa praise team akwambie hudumia, hebu fanya mazoezi, akupigie simu nyumbani, manake huwezi kuhudumia. Wewe una huduma ya uinjilisti au ni mhubiri, hauwezi kujibidisha mwenyewe alone ukasema neno, manake hicho kitu naua ndani yako. Kila siku daleta message hiyo hiyo kwa sababu huoni. Namba moja. Lakini pia kama huwezi kuambatana na hicho kitu ambacho Mungu ameachia ndani yako, manake huwezi kuona.
Ndio maana Yesu akamwambia Petro, Petro, najua tumetembea na wewe miaka mitatu na nusu. Je, unanipenda kuliko hawa? Kwa lugha nyingine nyepesi, yani kwa maandiko tungeageuza, Yesu alikuwa anamwambia Petro, je, wewe ndio una wa kwanza kuniona kuliko hawa? Manake pale palikuwa na wanafunzi wengi. Kwa nini Yesu alimuita Petro? Na kipindi hicho ambacho Yesu amemuita Petro ilikuwa ni kipindi kile baada ya Yesu kufa. Wanafunzi wamechoka, wamekaa zile siku 120 hawajaona matokeo yote ile. Alafu wakasema sasa hapa tutakufa na njaa tukiendelea hapa. Naomba tuende tukavue samaki. Walipokuwa wameenda kuvua samaki, wamefika huko wamekaa namna wanatafuta afu wanamkuta na Yesu anambia, "Ebu tupeni nyavu huko. Mmepata chote? Hatujapata bwana. Nendeni huko." Baadaye Petro kuja kusho, "Huyo ni kama bwana." Akawaacha wenzake akawafuata moja kwa moja. Baadaye akasema, "Bwana hatujapata chote." Wakaja na samaki wa kutosha kama 120. Alafu baadaye Yesu akasema, "Tupike tule." Wakala. Walipomaliza kula, Yesu anamwangalia Petro na huyu jamaa anajifanya ananifuata mimi kwa karibu sana. Hebu ngoja nimuulize, maana kumbuka kabla jogoo hajawika alinikana mara tatu. Sijajua upendo wake kwangu ni wa kweli au ni mimi nikiwepo, je nisipokuwepo inakuaje? Petro, wewe unajua ndio ulikuwa wa kwanza kuniona ulipokuwa kwenye bahari. Je, wewe unanipenda kuliko hawa? Jamaa akajitumua mbele, "Nakupenda Bwana." Akasema, "Lisha nini?" Soma hapa. Ya kwanza sema, "Lisha nini?" Lisha nini? Ukisoma Biblia Kiingereza, anaposema wana kondoo manake anazungumzia vikondoo vidogo vidogo. Manake leo hii ana Mungu anamwambia Petro, "Petro, unanipenda?" Sema ndio. "Kama unanipenda basi angalia wale washirika wachanga." Sio kondoo, lisha wana kondoo. Manake kuna watoto ambao wataokoka leo na kesho kutwa. Hawajajua neno vizuri, lazima uwalishe. Manake uanze mafundisho ya awali, endelea kuwalisha taratibu namna hiyo. Wanakuwa wana kondoo. Manake ukisoma Biblia Kigeda ile wana kondoo inazungumzia vile vikondoo vidogo. Ndio maana ya wana kondoo. Alafu akamwambia mara ya pili, "Petro, je, unanipenda? Manake unaniona kweli? Kama unioni uniambie Petro." Anasema, "Bwana, nakuona afu ninakupenda kuliko hawa wote." Anamwambia chunga nini? Kondoo. Manake kuna watu wengine walikuwa walishaokoka wakarudi nyuma. Alafu wakasema, "Bwana, hapa tumekosea." Wakarudi na madhabahuni kwa Bwana, "Bwana turehemu." Hawa wameshakuwa kondoo. Manake walishajua neema, alafu sasa wakarudi nyuma. Sasa wamekomaa. Sasa wanatakiwa wachungwe. Kwamba kama mwanzo urudi nyuma kwa staili ya uzinzi, tripia tutaji kurudi nyuma katika staili ile. Yatakuwa usimame, kwa manake tutakuchunga. Ndio maana wachungaji ni lazima tujue nani kukufuatilia. Tukiona nyendo zako zijakaa sawa, tutakuchunguza. Kama mtumishi wa Bwana huko ulikoenda siko, hebu simama maeneo haya, tulia namna hii. Mazingira haya tuliyokuta sio rafiki. Kwa nini unafanya namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mara ya tatu, "Petro, unanipenda?" Anasema, "Lisha nini?" Ya kwanza, "Lisha wana kondoo." Alafu ya tatu anasema, "Lisha kondoo za." Manake kuna watu ambao wao kila siku kanisani wanahitaji kulishwa. Hata kama wana huduma hawajui kama wana huduma, wanatakiwa kulishwa. Ndivyo ilivyo. Kwa unapokuwa unaona maisha yako kwamba hajakaa sawa sawa, ni lazima ujue namna ya kumwamini Mungu kwamba, "Bwana, katika eneo hii naomba unisaidie." Haijalishi nimelishwa, sasa ninaona kwamba natakiwa nipige hatua fulani. Kama kanisa tunajua tunaona kama tulipotoka na tulipofika mahali hapa. Haijalishi watu wataendelea kusema namna gani, lakini kwa sababu tunajua ndani yetu tunalihubiri kweli, tunahubiri neno ambalo watu wanapokea wanabarikiwa, tutasonga mbele. Hata kama watu watasema namna gani, lakini sisi tunaona kwamba tuna kitu cha pekee ndani yetu, tutasonga mbele. Biblia inasema kuna wakati mitume walipelekwa gerezani, waliaibishwa, walivuliwa nguo, walipigwa, kaambiwa msitangaze habari za Yesu, lakini bado wakasema ni heri tumheshimu Mungu kuliko yeye wanadamu. Hata si mahali hapa, hata kama watu watasema ni mafrima sio nipotelea mbali, hata kama watu watasema sisi hatuna Mungu ambaye tunamwabudu katika roho na kweli, potelea mbali. Hata kama akisema watu wa mahali hapa wanaigiza, potelea mbali. Lakini sisi tunajua kwamba ni heri tukamtii Bwana kuliko wanadamu. Wanadamu ni wanadamu tu. Hata kipindi cha Yesu walizungumza, najua hata sasa watazungumza. Ndio maana Biblia inasema waandishi na Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa duniani, lolote atakalowaambia lisikieni, lakini kwa matendo yao msiwafuate. Kuna watu wamejeruhi ndoa zao, kuna watu wamejeruhi uchumi wako, nani watu ambao wasimama madhabahuni.
Hatuwezi kusema hayo kwa sababu hatujaitwa kuwasema wanadamu. Tunatakiwa kusema kweli ya yote ili watu wapone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ameachia kitu ndani yako, endelea kukiona. Keep watching. Endelea kutazama. Unaona utajiri ndani yako? Endelea kutazama. Endelea kutazama kwamba Mungu ninaona katika macho ya rohoni, ninaona. Ndio maana Biblia inasema Mungu alipomuita Musa kwamba ile ndio nchi ambayo unaiendea hautaiona. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu alimficha Musa macho ya rohoni, lakini akamuonyesha kwa macho ya mwilini. Akampandisha katika ule mlima akasema tazama ile nchi ndio wana wa Israeli wanaenda. Maana kikumbe nikajifunza kitu hapo kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza kumuona Mungu kwa macho ya damu na nyama, lakini ya rohoni ameziba. Naomba tusimame. Haleluya. Unapoona mtu anainuka kinyume na wewe, usikate tamaa wala usiogope. Uendelee kuona yale ambayo unayaona. Huna sababu ya kujibishana na mtu yoyote. Biblia inasema Yesu alikwenda kama kondoo aendaye machinjoni. Kuna wakati aliona hata wale watu waliokuwa wamewasaidia watoto wao. Naamini kabisa Yesu wakati anaenda Nazareti alimuona Bartimayo. Yule jamaa amepaza sauti, Yesu nionee huruma. Anamuona, afu jamaa akabeba msalaba. Amenyamaza kimya. Maana kuna watu naweza kawasaidia leo afu kesho akakusema, wewe endelea kutazama, songa mbele. Maisha yako yako kwenye hatima ya mikono yako na Mungu mwenyewe. Kwa usiogope watu wakinyanyuka juu yako, wakisema juu yako, keep watching. Endelea kumtazama Bwana peke yako. Jesus. Tuenda kumwambia Bwana kwamba Mungu utusaidie tuendelee kuona na kusonga mbele. Jesus. Katika mlima wa utukufu wako.
pale ninapopiga hatua, lakini Bwana nikapoteza hiyo connection ya kukuona wewe. Ndio usogee mbele. Mtu yote amesema Bwana kweli mimi nilipoteza connection, sioni leo. Oh yakini Bwana, mimi nataka nikupe maisha yangu. Anayetaka kuokoka, anataka kupa Yesu maisha yake. Naomba sogee mbele. Yakini uone, kwa sababu maisha yako bado hayajawa mikononi salama. Haleluya. Ambaye hajaokoka atakupa Yesu maisha yake. Usiogope. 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 Ninajua wapo wengi, lakini mpaka nyumbani kule Mungu ni mwema. Nataka tukuingie kwenye maombi kwamba Bwana tupe sasa kuona kile kitu ambacho kwenye maisha yetu tunahitaji. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Unahitaji kuona nini kwenye huduma yako? Kama una jambo lolote, una neno lolote, unaweza kaja madhabahuni ukapiga magoti. Katika mabudu Bwana kwa ufupi ya kutuingia kwenye maombi. Una agenda yote mbele za Bwana, lete mbele za Bwana. Maisha ya kuishi kipofu ni hatari kuliko maisha ya kuona. Unajua ulipo, unajua unapoenda, unajua ulipotoka. Karibu kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Jesus. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Watoto wako wa kike na wa kiume wamekuja madhabahuni pako. Sisi kama kanisa lako la Pili Free Church mahali hapa, tumenyanyua mikono yetu juu ishara ya kusalenda kwako. Bwana, tumejifunga kwa sababu ya kuona. Maana tunatambua kabisa maisha ya upofu ni hatari kwa maisha ya binadamu. Maisha ya upofu ni hatari kwa maisha ya huduma. Maisha ya upofu ni hatari kwa kanisa. Oh, tunapoona Biblia inasema ya kwamba Bwana, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za yule mwovu adui. Nami ninaomba kwa damu ya jina la Yesu, wewe mfalme, fungua macho yetu jioni ya leo, tukuone wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Watoto wako mfalme wamekuja, wengine mahali hapa, wengine wamekaa kule nyuma, nami ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa damu ya jina la Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, kila mmoja mfalme, fungua macho yake, fungua akili yake, fungua ufahamu, maana katika ufahamu kuna macho, katika ufahamu kuna uweza, kuna kuuishwa tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo tuko mahali hapa, tunahitaji kuona uweza wako, tunahitaji kuona ukitutoa eneo moja kwenda lingine, kwa damu ya Yesu, mpaka kule nyuma. Omba kwa jina la Yesu, omba Bwana akufungue macho ili maisha yako yapige hatua kwa namna ya mwilini na namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Kila mmoja apaze sauti aone mbele za Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu nguvu zako ni za ajabu. Asante kwa sababu uweza wako Bwana ni tofauti na wanadamu. Nami ninaomba kwa ajili ya watoto hawa ambao mfalme walikuwa na maono, walikuwa na future, walikuwa na mtazamo kwamba wanahitaji kufika hatua, kufikia malengo mengine, katika jina la Yesu. Nami ninaomba Bwana kwa damu ya jina la Yesu, wasaidie kwa jina la Yesu, wasaidie kwa jina la Yesu. Nami ninapiga kila uzito, kila ugumu, kila shida, kila mateso, kila kushindwa, kila namna ambayo shetani amewapiga upofu kwenye macho yao, ni katika jina la Yesu. Nami ninakata
silaha, kila falme, kila mamlaka na nguvu za giza, ni katika jina la Yesu. Ewe adui ambaye umeweka upofu kwenye miili yao, umeweka upofu kwenye macho yao, umeweka upofu kwenye maisha yao, ninakupiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ngome za shetani, kila ngome za adui, kila ngome za ibilisi, ninazipiga kwa damu ya Yesu. Rakasandara bayaka rekandara basanda yandara basendere bese rikandara basaka rapa sandara basaka rapa yakandara basaka randara basendere beseke rapa kandara bas rikandara basaka nda yandara baseke rapa kandara bas yandara basaka. Ewe shetani, ewe adui, ewe pepo, ewe mwalibifu, nina kukataa. Achia watu wa mahali hapa, achia watu wa Free Free Church kwa damu ya Yesu. Kila uzito, kila ugumu, kila upofu, toka nje, toka nje. Pigwa sia, pigwa sia, ninapiga kwa damu ya Yesu. Rakaba sandara basheke yandara basandara ba. Ninamleta dada huyu mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukumbuke maisha yake. Ana future ya kufanikiwa. Hiyo roho ya kushindwa ambayo inakaa kwenye kifua chake, ninaipiga, ninaipomoa, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kila roho, roho mbaya ambazo zimekaa kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Lika katika jina la Yesu. Ewe shetani na mapepo yako, umewakamata watu hawa, umekamata fahamu zao, umewaweka chini ya ardhi kwa damu ya Yesu. Umekamata future zao, umeweka chini ya makaburi kwa damu ya Yesu. Ninafukua kwa jina la Yesu. Ninafukua, ninafukua, ninafukua kwa damu ya Yesu. Ninafukua popote pale walipoweka mafanikio yako, popote pale walipoweka uchumi wako, popote pale walipoweka future yako, ninafukua kwa damu ya Yesu. Kama ni kwenye makaburi, kwenye mazindiko, kwenye mawe, kwenye kila namna ambapo shetani amekukamata wewe na kizazi chako, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Achia maisha ya binti huyu, achia maisha ya mtoto huyu, achia maisha ya kijana huyu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Rakandara basekenderebe yandara basandara basandara ba yandara baseke rapashakandara ba yandara baseke yandara basaka. Oh Yesu, ulisema duniani mtapata mara mia na mwisho uzima wa milele. Baraka zote ambazo shetani amemeza mali, ninazitapisha leo kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rabaka sandara bashaka. Sante Yesu, maana wewe unatenda. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa Bwana. Karibu Bishop. Endelea kuomba. Endelea kuomba, usiache kuomba. Usiache kuomba. Yes Lord. Yes Lord. Thank you Jesus. Baba, watu wote kwenye viti muondoke, mje msimame hapa mbele. Watu wote njoo hapa mbele. Kila mmoja njoo simame hapa mbele. Kila mmoja njoo simame hapa mbele. Kija hapa mbele, funika macho, inua mikono yako miwili juu. Nataka nikwambie neno hili uelewe. Kama macho yako hayataendelea kuona, kuna shida kwenye maisha yako, hazitakaa ziishe. Maisha au mwili wako unategemea jicho lako, ili mwili wako uwe sawasawa. Kama jicho lako haliko sawasawa, nataka nikuambie hautakaa uone fursa kwenye maisha yako. Adui akitaka kuzuia fursa kwenye maisha yako, anacheza na macho. Unaposikia somo la namna hili ya kwamba uweze kuendelea kuona, hilo ni somo la kwako. Hayo ni maneno Mungu anasema na wewe. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze jioni ya leo. Unaweza sema mimi naona, kutembea kuona njia sio dalili ya kwamba unaona sawa sawa. Unaweza kuona njia kuja kanisani na njia kurudi nyumbani, lakini wewe ni kipofu. Shetani ameshacheza na macho yako. Ameharibu saiti. Huoni. Nisomee kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 34. Nimsaidie mtu mmoja kuelewa hichi kitu kwa ufasaha.
Nataka uelewe ukiwa hapa mbele kwamba kuna matatizo yako leo kwenye mwili wako. Tatizo sio mwili, tatizo ni jicho. Tatizo la macho limepelekea mwili wako kuwa na giza sehemu. Ndio sababu kichwa kiko sawa sawa, kifua kiko sawa sawa, lakini tumbo wewe ni mgonjwa. Miguu wewe ni mgonjwa. Kuna giza liko kwenye miguu. Jicho haliwezi ku access kwenda kwenye miguu kwa sababu mwanga ulionao kwenye macho yako hautoshi. Adui amecheza na wewe. Nataka usikie hivi. Luka 11:34. Kitabu cha Luka sura ya 11. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 34. Yes. Biblia nasema ya kwamba taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unaona mwanga. Sio nusu. Rudia tena. Taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili wako wewe uliopo kwenye ibada ya leo ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, kama jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utaona mwanga. Mwili wako wote utaona mwanga. Endelea. Lakini likiwa bofu, jicho likiwa bofu, mwili wako na una giza. Kama jicho lako likiwa bofu, mwili utakuwa na giza. Sehemu ambayo itakuwa na giza, sehemu hiyo itakuwa haiko salama. Sehemu hiyo itakuwa na magonjwa. Sehemu hiyo adui ataketi. Ndio watu utawapata wanaona vizuri, shuleni wanafaulu, lakini hawana nguvu za miguu. Wanasema miguu inawaka moto, mgongo unawaka moto. Kuna sehemu kwenye mwili wako kuna giza na adui amepiga kambi hapo, hautobozi. Endelea. Endelea pastor, tujamaliza hapo. Kuna kitu nataka watu waelewe vizuri. Amen. Endelea. Amen. Basi angalia basi. Hiyo sikilize vizuri hilo neno. Twende. Angalia basi. Angalia basi. Mwanga ulio ndani yako. Mwanga ulio ndani yako. Usije ukawa giza. Usije ukawa giza. Tayari una nuru ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Neno la Mungu linasema angalia, kwa sababu ndani yako mko na nuru. Angalia hiyo nuru isije kuwa giza. Kama hiyo nuru ikifutika na kuwa giza, kuna shida inaanzia hapo. Malizia. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako, kama mwanga umeenea katika mwili wako, wala hauna sehemu iliyo na giza, wala hakuna sehemu yoyote iliyo na giza ndani yako, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu. Maana yake mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu. Wewe utakuwa sio wa gizani, wewe utakuwa nuruni. Na mpango wa Mungu ni wewe ushaini. Wewe uwe nuru katikati ya giza. Wewe uwe nuru katikati ya waliozungukwa na giza. Lakini fosi ya wewe kuwa nuru ni jicho. Amen. Unaposikia somo hili, keep watching. Maana yake jicho lako halitakiwi kufunga. Jicho lako likifunga, umefunga fursa. Jicho lako likifunga, umempa nafasi adui. Weka mikono hivi kwenye macho. Weka kila mmoja gusa kwenye macho, akasema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti ukiwa unamaanisha uko mbele za Mungu, piga kelele, sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninatamka jioni ya leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Macho yangu. Macho yangu. Yanapokea kuona. Yanapokea kuona. Macho yangu. Macho yangu. Yanapokea kuona. Yanapokea kuona. Kataa makengeza. Kataa makengeza. Kataa ukungu. Kataa ukungu. Kwenye macho yangu. Kwenye macho yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila giza. Kila giza. Ndani ya mwili wangu. Ndani ya mwili wangu. Kila giza. Kila giza. Kwenye familia. Kwenye kila giza, kila giza kwenye watoto, kwenye watoto. Kila giza, kila giza kwenye uchumi, kwenye uchumi. Kila giza, kila giza kwenye afya, kwenye afya. Kila giza, kila giza kwenye biashara, kwenye biashara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo inaapisha giza hilo liliyeinuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe giza, ewe giza, na kwa Mungu, na kwa Mungu liinuka kwa jina la Yesu. Ewe giza, ewe giza, liinuka kwa jina la Yesu. Giza kwenye miguu, yeyuka. Giza kwenye tumbo, yeyuka. Giza kwenye mifupa, yeyuka. Giza kwenye mifupa, yeyuka. Giza kwenye
kwenye kifua, giza kwenye kifua, giza kwenye kichwa, giza kwenye kichwa, ya yuka, jina la Yesu, jina la Yesu, mimi ni mzima, mimi ni mzima, piga kelele sema mimi ni mzima, mimi ni mzima. Listen, Biblia inasema aonaje mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Piga kelele sema mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Nisikilize nikwambie mwana wa Mungu, kama umeelewa neno hili, ndani yako giza haitaishi. Haleluya. Yesu ni nuru, akikaa ndani yako anaangamiza kila giza lililoko ndani yako. Kinachokufanya wewe upate shida leo ni kwa sababu kuna giza imepiga kambi somewhere. Sosi ya giza kupita ndani yako litapita through jicho. Kama macho yako hayaoni sawa sawa, yana reflect ndani ya mwili, unakuwa na giza. Ashukuriwe Bwana kwa ajili ya somo hili, ni la kwako mwanangu. Najua una ndoto za mafanikio, una ndoto za uzima, una ndoto za uponyaji. Adui sio lazima akupige wewe ulale ndio awe amefanikiwa. Anafunga sight, hauoni. Ndani yako na display giza. Na kama ndio hivyo, maana yake ndani ya hilo giza ndio makao makuu ya kambi ya adui. Hauwezi kufanikiwa. Nazungumza na watu ambao unajua kabisa vitu vyako vingi ya viendi. Nazungumza na watu ambao unajiuliza, nimekuaje? Nini kimetokea kwenye maisha yangu? Kila kazi unayoenda lazima uwe wa kwanza kufukuzwa. Unajiuliza kwa nini? Biashara yote utakayogusa haitazalisha faida. Haujawahi kukaa miezi mitatu uwe mzima wa afya. Kuna kakitu tu. Kuna kakitu kataibuka from nowhere. Wanangu wapendwa, show ya kusababisha mafanikio kwenye maisha yetu iko mikononi mwetu. Umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati Pastor Rafael anaita watu kuokoka, hamna mtu ambaye hajaokoka. Wote tumeokoka. Is it? Yes. Now, ulishampokea Yesu kuwa ndani ya maisha yako. Yuko ndani yako. Lakini wewe unaweza ukaruhusu giza kuingia ndani yako hata kama Yesu yuko. Unaweza kuruhusu. We are living in a time of free will. Mungu ametuweka kwenye position ya free will. We can decide by ourselves what we want to do. And nobody can say nothing. Hamna mtu atakaye kuja kukuambia, "Hapana, ukifanya hivi unakufa." No. Utazingua unavyozingua. Hamna mtu atakaye kukuambia chochote na hautakufa. Ila show utakutana nayo wewe na hicho ulichokizingua. Unataka kuwa hivyo? No. Kila mmoja anahitaji kuwa na mafanikio. Unahitaji kuwa na afya. Biblia inasema mpendwa, ufanikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kumbe kuna wakati nafsi imefanikiwa, wewe hujafanikiwa. Inasaidia nini? Uniambie mimi hapa pasa uwezi kule. Niko vizuri kiroho, kimwili umechoka, umechakaa. Inasaidia nini? Ni lazima tukusudie. Tumekuja kanisani leo, Mungu ameweka neno hili kwa mtumishi wake, amesema na maisha yako. Viko vitu vinavyoharibu sight. Hapa tuna vijana wengi ni mahodari wa kuangalia picha za ngono. Wengi. Yaani tunazungumza yaani sight ni wewe unaiharibu. Time unayo spend kwenye neno la Mungu ni hata theruthi sijui kama hata inafika. Na wewe una ndoto za mafanikio. Pastor ameleza vitu vizuri. Una ndoto ya kuwa mhubiri, una ndoto ya kuwa mwimbaji, usomi neno la Mungu. How can you make it? Unataka kuimba nini sasa? Utatuimbia stori zako binafsi? Hata kama umeamua kutupa shuhuda ya maisha yako, utatuimbia album nzima shuhuda? Waimbaji sijui kama mnaelewa. Angalia leo, kwa nini kuna waimbaji wengine ukisikia nyimbo yake unasikia kupona? Ni message ameisoma, ameitafakari, anakuletea. Unapoisikia unasikia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini isiwe kwenu? Simply ni kwa sababu unafikiri vyovyote vile si tunamwimbia Bwana. Ukifikiri Mungu ana shida na wewe umwimbie, aliyesema hata mawe anaweza kuyaamuru yaimbe. Who are you? Kama anaweza kuambia mawe yamuimbie. Sembuse wewe sauti yako yenyewe tatu ya kukatakaa hata inakwaruza kwaruza. Ndio nafikiri utakuwa bora mbele za Bwana. Tunaipigania ile. Petro amemuuliza Yesu, tumekufuata wewe tunapata nini?
mara 100 hapa na uzima wa milele. Hiyo mara 100 ndio tunaipambania hapa. Yes. Umeokoka wewe, utaenda mbinguni sawa sawa. Lakini hiyo mara 100 iko wapi? Tunaoipata hapa. Hivi life ulionayo saizi unaweza kupiga hesabu hata uko 50% umefika. Unajiuliza watu wote wenye age yako mnalingana nao kwenye kila kitu? Kama kuna mtu wa age yako amekuzidi kitu, usawahi kutafakari wapi? Kwa nini isiwe kwako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama kuna mtu wa age yako amekuzidi kitu, we bado una Yesu, ni Bwana na Mwokozi, unakuja kwenye ibada, ushawahi kukaa peke yako ukapata hasira ya kiungu, yaani unasikia ghadhabu, unaanza ku reflect, unasema ah, kuna kitu sijasimama sawa sawa. Urudi kukipambania mtu mbili, wewe na hicho kinachokuzingua. Kila mtu anaka weakness kamoja kanakoleta giza kwenye maisha yake. Ambavyo unaendelea kukarudia, unakarejelea, unakarejea, kanafunika vipawa, kanafunika gift zote ambazo Mungu ameweka ndani. Hakuna kinacho display. Na sio wewe, nikizungumza hivi nazungumza na watu mamilioni wanaoniangalia. Wako nyinyi mnajua, wako wengine walikuwa wachungaji wazuri, walikuwa kwa mitume, walikuwa kwa manabii wazuri. Akitamka kitu mbingu zinaheshimu, zinatii. Wewe unaweza kusema hapa hadi kesho kutwa, nothing, kawaida. Kuna wakati Mungu anaondoa vitu vyake ndani yako, anakuacha tu wewe unahisi kama viko. Wakati Mungu alivyomwambia Samsoni, hata Delila akubembelezaje, simpe siri ya hizo nywele zako. Akashikwa shikwa akalegea, akasema siri, wakamkata nywele. Biblia inasema walipomkata nywele, Delila anamtisha tena Samson, anasema Wafilisti wanakuja. Anainuka, anajua bado ana nguvu. Kuishi nei utajiinuka ujitutumua udhani ndio yule. Hakuna kitu, watu wanakuangalia na kuzumwa na kupandisha na kutupilia mbali huko. Makapi umekuwa takataka. Ndio unataka ufike kwenye hivyo viwango? Wewe ambaye ni kijana unatarajia kufanya mambo makubwa, unataka ufike kwenye hizo level? Wewe ambaye ni mama wa familia, wewe ndio inabidi uishike familia yako, unataka kupita kwenye hizo level? Unataka kuhubiriwa injili gani ya kukubembeleza, ya kukupetipeti, kujua ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu achanganyiki na dhambi? Ni lazima uamue kusimama. Umeamua kuokoka mwanangu, kama unaona vipi, bora uache wokovu wenyewe. Yes. Unakosa raha bure, bora ukajirusha na club huko. Kwa sababu unakuja hapo unajinyaminya ujiachi, alafu bado mbingu yenyewe uikose, inasaidia nini? Unamfurahisha nani? Si wenyewe hata tutakufurahishwa na ujio wa mtu chache ambaye anamzingua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama kuna mtu anaelewa hichi kitu. Kuna mipango mingine ni iko mikononi mwako. Fanya hata siku moja Mungu aweze kuja kukufanya vitu on behalf. Yaani vitu ambavyo unaweza wewe unataka Mungu afanye. Ndio tunaishi kwenye hicho kizazi. Kuna watu wengi wanatamani Mungu afanye vitu ambavyo wewe unaweza kufanya. Huyo ni shemeji yako. Mungu, vitu vyote ambavyo viko ndani ya uwezo wako ni wewe utafanya. God cannot do something ambayo wewe unaweza kuifanya. Never, haitakai tokee. Ingekuwa hivyo Mungu angekuwa anakuja kutupiga mswaki asubuhi. Panua mdomo, shia, Mungu anakupiga mswaki. Wewe ni mtumishi wangu. Anakuvalisha viatu, soksi, nini, ndio hivyo. Kama unataka Mungu afanye vitu ambavyo wewe unaweza, yaani Mungu aje kusaidia kuomba. How? Huwezi kuomba. Mungu aje kusaidia kutoa nyumbani kukuleta ibadani. Ni Mungu huyo afanye hizo biashara. Mungu anajua hivi inawezekana wewe uvifanye. Na vitu ambavyo Mungu anafanya ni vile ambavyo wewe huwezi. Ndiyo Mungu anafanya. Na haiwezekani kitu ambacho Mungu anaweza kufanya wewe uweze. Never. Mungu atusaidie. Amen. Ili tuyaone matokeo ya somo kama hili kwenye maisha yetu. Amen. Mwili wako unapojaa mwanga mwanangu umetoboa. Yes. Hakuna mchawi anayeweza kupenyesha uchawi ndani ya mwili uliojaa mwanga. Kwa sababu by the time wana reflect ndani yako, wanakuona kama Mlimani City. Mwanangu ukiingia Mlimani City, hata uangushe spoko, sindano unaiona, mataa manene, acha mataa zetu hizi, unaweza kaangusha hapa sindano usione mataa. Sasa ndio limwili hilo, sasa linaachiliwa mwanga ndani, nuru ya nguvu, hamna uchawi unakaa. Kwa sababu sisi miote ya giza ni kwenye ufalme wa giza. Wewe una operate kwenye ulimwengu wa nuru, lakini ukizuia nuru kuwepo ndani yako itakula kwako. Ndio sababu Biblia inasema sosi ya hiyo nuru ni jicho. Pastor amekwambia hapa kwenye somo la leo, keep watching. Jicho lako lisifungwe.
wakati watu wanatangaza fursa wewe usikupite kwa jina la Yesu. Amen. Maana jicho lako linaona. Amen. Wakati watu wanafaulu shuleni wewe usifeli, maana jicho lako linaona. Amen. Wakati wengine wanaingia kwenye ndoa usiishie kucheza kama maids na wewe iweko ya kwako kwa sababu jicho lako pia linaona. Amen. Na ukiwa una jicho linaona, boyfriend akija kwako ambaye sio muoaji unamzumu toka mwanzo na wewe. Tembea. Siniongezee usiku. Kuna mtu anakuja kwenye maisha kwenda kuongezea giza tu. Umepambana na Mungu, umefunga, umeomba, uko umejaa nuru. Unaenda kupiga game hii moja ya kuzini, moja tu, na unasema hii yani ili nimuaminishe amini mimi ni msichana kamili. Na sija kaofia kwa sababu vijana siku hizi wanaswaga. Wanasema nitawaje labda huwezi kujua. Labda hamna kitu chochote. Unasema baba katika jina la Yesu. Unanijua mwanao. Sifanyi hivi kwa kupenda. Nafanya hivi ili aamini tu. Amen. Your time tu. Umedownload giza la kutosha ndani yako. Na by the time umezini mara moja unapigwa bonge la disease. Hebu sema disease. Pigwa gonjwa moja la kufufuka mtu. Utakanyaga madhabahu zote unazozijua. Hamna wa kukufungua. Kwa sababu hamna mchungaji anaweza kumfungua mtu. Nakwambia maneno magumu uelewe ili akili kukae vizuri. Hatutaki kutembea na timu ya wazurulaji, yani tuko tunahangaika tuna wazuru. Tunataka tutembee na watu wanaojua maana ya utakatifu. Oh, yes. Wanaongangana na mazingira. Yes. Ni kweli hauna kazi. Ni kweli vitu havijaeleweka. Lakini utakatifu haupimwi kwa sababu una hela. Haupimwi kwa sababu familia bora. Haupimwi kwa sababu una shida na dhiki. No. Tunasimama na viwango vya utakatifu hata kwenye mazingira magumu. Yes. Katikati ya jamii nayo tukataa utakatifu wetu tunabaki nao. Haleluya. Amen. Nimeona wa mabinti wakilala vibarazani kwenye nyumba zao kwa sababu babake amemwambia ukanyagi hapo umechelewa kurudi. Na unajua nafsini ukwenda kwenye tukio lolote baya. Lakini umechelewa kurudi. Baba anasema nafunga mlango mwingine anasema nalala hapa kibarazani. Jiulize leo nani anafanya hivyo? Unapiga hesabu hapa nani baby yupo jirani hapa? Nalala narudi saa 9:30. Niamsha saa 9:30 ni wai wanikute pale kibarazani. Wewe unajua nimemkomoa mshua. Baba kajilalia ndani na mke wake hana shida. Umejitwisha gugiza ndani yako. Tutaomba tuombavyo. Mshua akipiga loki uchomoki. Nini mashahidi? Kuna watu wanapambana na mizigo ndani ya maisha mpaka uzeeni. Mpaka uzeeni hafunguliwi, kwa sababu anayefungua ni mtakatifu kuliko. Na anajua kuna vitu umefanya purposely, yani ulikusudia. Alafu unataka vitu viwe shortcut, shortcut tu. Tunakuja kwenye ibada unataka kwa mazoea kwamba Mungu ni mjomba. Amesema mwenye haki wake atanguka mara saba, nimeanguka mara mbili, bado tano. Na afadhali uanguke mara mbili hizo kuwe na time ya kuinuka tena. Unaweza kaanguka mara mbili hiyo ya pili unavyoanguka uinuke. Mungu akichungulia za kuanguka zako anaziona 20 na alisema saba. Anajua hili litaendea kuanguka mara 20. Hii ya pili inatosha. Niage. Nasikia jitu limefumaniwa guest limekufa, alikuwa aliumwi. Najiuliza amefiaje guest? Mungu anajua kabisa hili limekuja guest la huyu binti litachukua na mwingine itakuja lifie humu. Mnamleta kanisani wachungaji waanze kupakapaka mafuta. Oh, mtu alikuwa ni mtu mwema, labda sio pastor mimi. Mimi nakuchana kama vile ulivyo, usipokuja wajomba zako binamu usipokuja chache tu tutakutanaka mbele kwa mbele. Umefia guest, tunasema mpendwa tulimpenda alikuwa mshirika akafia guest. Kwishi nini? Hatuwezi kupaka mafuta vitu viko wazi. Yaani waliokaa hapa hawajaokoka wanatuangalia hadi wanatungonga. Kama saa hizi tunawaambia habari za kweli wanatungonga. Tukipaka mafuta tukio la mtu. Sisi tu tumeshangaa. Hamna mtu anataka hizo. Si acha watu watuchane kwa vitu vya ukweli tunavyopambania wokovu. Lakini mtu asituchane kwa madisaster. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya wanangu. Amen. Ni matumaini yangu umeelewa vizuri. Yes. Keep watching. Chochote unachokipitia make sure macho yako yako sawa sawa. Unaona kila kitu. Ili unapoingia kwenye disaster uwe unaingia macho mawili yanaona. Tumeomba. Uliweka mikono yako kwenye macho, Mungu ameheshimu, amekufungua. Unaona fursa, unaona chance, unaona adui, unaona mishale. Kwepa. Kukwepa mishale is up to you. Mungu hakukwepeshi kwenye mshale. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mmebarikiwa na maneno hayo. Wangapi wamekwazika? Yaani unajisikia kukwazika ni pastor? Yaani kwa kweli sikutegemea. Fresh. Hata kama unaogopa kunyosha mkono ile umekwazika kimoyo moyo utaponaga as you go. Hallelujah. Pigie Yesu makofi wakati unaenda kuchukua nafasi.
unapenda kuketi, mshangilie tu Yesu kunaenda. Amini tu ya kwamba maisha yako ameenda kwenye level zingine, na kwa ajili umeruhusu mwanga utamalaki ndani ya mwili wako. Nataka nikuambie utashangaa wewe uliyekuwa mgonjwa, utajiangalia na uone umepokea uponyaji. Kuna vitu ulikuwa uwezi kuvifanya, hiyo nuru tuliyoomba pamoja inaingia kwenye maisha yako, unaanza kufanya vile ambavyo ulikuwa uvifanye katika jina la Yesu. Hii ni time ya kumtolea Mungu sadaka kwa yote wakati sana. Kwa hiyo tafadhali tupate pale ulipo, acha tuombe. Wakati naenda kutoa sadaka, utakumbuka ya kwamba tuna sadaka za aina mbili. Tutakuwa na sadaka ya ibada, na sadaka yetu ya pili tunambariki mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka ujumbe ndani yake, naye ameshare na sisi. Kwa hiyo utakuja utoe hizo sadaka na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. So utakuja raundi ya kwanza kwa sadaka ya ibada, alafu baada ya hapo tutarudi raundi ya pili kwa ajili ya kumbariki mtumishi wa Mungu ambaye ameshare nasi neno la uzima. Wakati unachukua sadaka yako, mgeukie jirani yako, mdomoneze, mwambie sadaka sio lazima. Ni vile tu uone ndani yako unajisikia kumtolea Mungu sadaka. Amna hata shemasi atakuja kunyang'anya wallet ya mtu kutoa sadaka. Haleluya. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu wa matoleo. Ninawabariki watoto wako, wameelewa na wanaenda kukutolea. Bwana, bariki kila mkono utakaoinuka kwenda kukutolea, wafanikishe kwenye kazi za mikono yao. Kila adui wa uchumi wao ninamuapisha kwa jina la Yesu Kristo, anyamaze kimya, aache uchumi wa watoto wako ukiinuka. Baba asante, maana unaenda kuwatengenezea connection za kibiashara, connection za mafanikio. Na Mungu wangu na baba yangu, nina hakika kutokea katikati ya watoto wako wako wafanyabiashara wakubwa watakaoinuka hapa, watakaokuwa na mafanikio makubwa katika jina la Yesu Kristo. Baba ninaomba na kushukuru, amen. Inuka tu pale ulipo, tembea tu taratibu na kuja kumtolea Bwana. Yes. Asifiwe kanisa. Mmechoka wanangu, tunakuja tena au vipi? Haleluya. Tunakuja kubariki mtumishi wako ambaye Mungu ameweka neno ndani yake, akaja kushare na sisi. Basi tunakuja kubariki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Usichoke, tembea tena, tuje tukutane Bwana. Haleluya. Yes. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya matoleo ya watoto wako. Tazama, wametenda sawasawa na neno lako. Wabariki, wafanikishe. Ninajua Mungu adui hajapenda ambapo wamekuja kukutolea madhabahuni pako, lakini hana cha kufanya juu yao. Ninatamka ulinzi wa kiungu katika vyanzo vya mapato yao, na sawasawa na neno lako ya kwamba utabariki kazi ya mikono yao, Baba Mungu, ikawe hivyo juu ya watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka, neema, kibali, pendeleo vikawe juu ya maisha yao. Asante hata kwa yule ambaye Mungu hana sadaka kukutolea, lakini Mungu umeona utayari wake na yuko nyumbani mwako. Mbariki, mfanikishe, mwinue. Ninajua Mungu utampa vyanzo vya uchumi, utampa vyanzo vya mapato, naye siku moja atasimama na wateule wake kukutolea katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Tuko na watumishi wa Mungu wanataka kumtolea Mungu.
Bwana sadaka ya shukrani yako mambo yanaendelea na sana tunapofanya hivi Justin Bwana kukuja hapa mbele karibu sana Justin karibu tuko Bwana Yesu asifiwe Salimia tena kama kanisa wa mind hivi hebu salimia tena Bwana Yesu asifiwe kwa maana nikisema mimi ni mshirika mahali hapa. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa jioni ya leo nilipotoka nyumbani na kuja zangu kanisani. Nilipofika maeneo ya Mbezi Beach hapa karibu haya mataya masana. Yes. Nyuma yake kidogo kuna kile kituo. Sasa ni gari ambalo mimi nilipanda pale kuna barabara mbili. Kuna barabara upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa mbele yake hapa kulikuwa na zebra. Pale kabla gari hajafika kwenye zebra nyuma yake hapa gari ndipo lipo simama. Sasa dereva alitoka huku kuja huku pembeni kidogo kuja kuchukua abiria. Alafu huku ikaja gari moja ST. Ikasogea mbele kidogo. Kuna mama alikuwa anavuka. Akasema akamwambia yule dereva naomba kuvuka. Yule dereva ile ST akapita moja kwa moja. Sasa huku kulikuwa free, hakuna gari lolote ambalo lilikuwepo. Mimi na ile gari tuko upande wa kushoto. Sasa kuna gari moja la maji aina ya fau, haya magari ya Wachina. Ikatoka moja kwa moja kwa spidi. Ikafika mbele. Sasa kufika pale mbele mama ambaye alikuwa anataka kuvuka kwa muda mrefu sana. Alikuwa anaenda anarudi. Anaenda anarudi. Akawa na sita. Sasa ile gari imetoka moja kwa moja kule kwa spidi kali. Lilifika yule mama shavuka tayari kwenye barabara shasimama. Bahati mbaya au nzuri yule mama alirudi. Alivorudi yule dereva alishindwa kuendelea mbele. Akagonga zile kebistoni zile pembeni mwa barabara. Lile gari likaenda kule alafu ile bodi inaobeba gari maji yote kianguka chini ya barabara ambako sisi ndo tupo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ile bodi haikufika kwenye ile gari. Ndicho ambacho mimi namshukuru Mungu. Hallelujah. Na mimi baada ya kutokea hilo tukio, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kushuka kwenye gari. Mimi sijajua nilikuwa nakimbilia wapi, lakini nikaenda nikaangalia kule ambako yupo dereva na wale watu watatu ambao walikuwemo mle ndani, nikaona wote wapo salama. Ndipo nikatoka, nikaja huku, ila kwa kweli moyo wangu haukuwa salama kwa sababu sijawahi kuona tukio lolote lile, kwa sababu ule ulikuwa ni mungurumo mzito ambao umepigwa pu. Sasa mimi nikatoka ghafla nikashuka nikaenda kuangalia nikakuta watu wako salama. Kwa ndio hicho ambacho. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Unaona wakati tunaanza ibada hapa nilisema kuna wengine magari yaliyowafikisha salama, kuna watu wa kufika salama. Unakumbuka nilikwambia hilo neno. Angalia Justin anachosema. Imagine kama lile tanki lingeenda upande ambao na Justin yuko. Sasa hizi tungekuwa tunapangiana shift za nane anatangulia hospitalini wakati tunamalizia ibada, si ndio? Lakini Mungu ni mwema, amemlinda. Nami ninatamka, nyosha mikono yako mbele juu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, Baba asante kwa ajili ya ulinzi wako kwa Justin, kama ambavyo umemlinda leo ikawa hivyo juu ya maisha yake yote katika jina la Yesu Kristo. Baba ninatamka wa ulinzi wako kudumu. Kanisa piga kelele, sema amen. Wanangu, muwe na tabia kumshukuru Mungu pale Mungu anapowatendea mambo makubwa namna hii, anawaepusha na ajali. Amen. Kuna wengine wanatendewa mambo makubwa hawaje kumshukuru. Yesu akasema, nimeponya watu 10, 9 wamesepa, mmoja tu amerudi. Kwani wengine wako wapi? Kumbe Mungu anabarikiwa sana tunavyorejea kumshukuru tena pale ambapo anatufanyia mambo makubwa. Ujenge hiyo desturi ya kufanya hivyo. Kuna mwingine anatamani kushukuru lakini tu kusimama mbele za watu anaona aibu. Haleluya. Kuna siku utajieleza mbele ya hospitali, mara mbele ya watu walioko church unaona aibu. Siku Mungu atakuja kujivuta tu nyuma kidogo akwambie, utaelezea ushuhuda wako hospitalini. Tunaonaga kuna watu wa media wanaenda hospitalini kuhoji wagonjwa. Mai kuona ulifanyaje? Jicho nyanya. Haleluya. Isiwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kabla